Tunapozungumzia fridge, tuna category nyingi sana. Tuna fridge za biashara, tuna fridge kubwa za familia kubwa, tuna freezer, lakini tuna hii miamba hapa. Huyu hapa ni kwa wale watu ambao either wako wawili wanaishi familia mume na mke, lakini pia wana watoto ambao sio wengi sana, au mtu ambaye wewe ni single, nazungumza na wewe ambaye ni bachelor mwenzangu, au hujaoa, hujaolewa, unahitaji huyu mwamba nyumbani. Sasa mwamba tunamtoa kwa bei sawa na bure hapa Isaac Enterprises. Na unampata na ni mzuri sana. Hii ni freezer. Hii ni freezer ambayo kama unataka kitu kigande haraka, unataka barafu, unataka nini, unamweka hapa. Lakini pia hapa hii ni sehemu sasa ya kuweka vinywaji, kama ni mboga, umempika, umefanyaje, unaweka hapa zinakuwa vizuri. Hii ni kuhakikisha kwamba maisha yako yanakuwa smooth, yanakuwa maisha mazuri sana. Na sisi ndio kazi yetu kuhakikisha kwamba tunakuletea home appliances ambazo zinaboresha maisha yako to the extent. Ni sisi tu hapa Isaac Enterprises. Tunapatikana Tanzania nzima. Chukua namba yetu hapo chini, fika Moshi, nenda Arusha, nenda Dar es Salaam, Mwanza, utatukuta. Lakini pia tuko kule Lusaka Zambia. Karibu sana kwetu, tunakujali sana. Chukua huyu mwamba hapa. Huyu mwamba hapa ukimwagiza online, yani unaponitazama hapa Instagram, ukamwagiza hapa, tunakupa zawadi ya extension bure kabisa. Lakini pia ukifika kwenye maduka yetu unampata kwa bei rahisi pia zaidi. Karibu sana Isaac Enterprises kwa bidhaa na friji original kama hii. Ewa, sisi ni Kobalao.